Umeona vitu zimekuwa zinafanyika for the last one yuko page ya Kemunto? Yes. Aki nyi madem ni wabaya? Si madem ni wabaya, nalikuambia hapo mwanzo Nairobi. Nairobi hii. Hey. Kuambia Nairobi saa hii. Niko nilisema kwa Nairobi hakuna demu single. Ukipata demu ni single private part ziko active in a date. Demu hako single lakini amezungusha kuliko mkono ya kwa ya master. Unaona kama kwa hali kivile anapeleka hivi. Demu amezungusha kibera kayole Lavington you anazungusha tu analeta. Nairobi wanaume nayo amejiachilia. Jiachilia kama zipo. Hey. Wanafungua tu sasa Nairobi. Eh hey, anakuletea, anakupatia. Na kumbe kuna watu wanapeana ukimwi kama wamejua. Eh hey, na unajua sasa hata hiyo story ya Kemunto inashtua sasa hivi boy child. Sasa unajua boy child wa kidate mali safi wanafikiri ni setup ya ukimwi. Nakwambia mali safi kwenda atoke soko ni ngumu. Mimi sasa baadaye maleo demo remo anazalimia haya bila niko la. No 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 no. Si unajua sasa unasema shindwe, shindwe. Hii ni setup ya ukimwi. Eh. Hey. Hey, eh ni hivyo. Lakini Nairobi is all about tu mtu wanyewe kujichunga. Mm. Watu kwa ndoa wanataka kuwa single, watu wako single wanataka kuwa kwa ndoa. Mm. Watu wanapeana eh. Sikuizi watu wanataka kudate watu wa ndoa. Unajua wasichana wengi wanataka kudate watu wa ndoa kwa sababu ya zoezi. Wanaona huyu mtu anataka anapiga zoezi kila siku. Huko wanje wanaomba maanza kuwa lazy. So mnasema acha nijaribu wa ndoa. Ndoa naye aridhiki na kipenzi chake kidhaifu. Ali hapa mbele ya pasta huyu kwa shida na raha atakuwa mke wangu wa maisha. Okay. Baada ya 1 week acha kuwa kondoa na kuja huku nje kuuliza wasichana. Ukiona hivi nakaa kuwa na mke. Na wasichana nayo wakiona pesa wanajipa. Hata sikizo wasichana wanajuanga tu obina yako na bibi wanajipa. Obina yako na bibi wapi? So kwa mfano tu nimesema. Hata kutumia mfano kama hiyo utanaribia soko. Najua una bibi basi obina yako na girlfriend demo Facebook but bado anatuongoza tu obina juu ya height yake. Oh you are handsome, you are tall. Napenda vile wewe unavaa pasta kama pasta. Yes. Wewe kwanza umechongwa nguo yangu. Si ni ukweli? Obina imagine umevaa jeans na umevaa koti ya pasta juu. Yaani juu ni juu uko kwa kanisa alafu chini uko kwa Ivalon. Au unafanya nini?